Haya. Haya. Abantu bami ntambuye mure. Mbuye mure naende. Asante ni sana. Tulisema tukikenya kisi, tutoke huko Kiroka, tupiti hapa hapa Keumbu. Ndio tuingie kisi. Unaona huyo mzee wangu huyo. Ontegi huyo. Tumetoka naye mbali sana. Lakini hapa Keumbu wakati ile wakati wa giza tulisimama hapa Keumbu kusalimu watu. Askari wakaja wakasema hatuna kibali ya kuongea na watu. Wakasema hapana, hii si mkutano, hii ni salamu tu tunapita. Hapana. Wakaanza kupiga risasi juu na tear gas, tukashikwa. Tukaongezwa kwa cell pale hapa kwa ndani ya police station. Tukakaa ndani ya cell hapo masaa sita. Mpaka tulikuwa na Orengo huyo. Mpaka mawakili wetu wengine wakaja ndio wakatutoa hapa. Kwa hivyo tumetoka mbali na tunajua mambo ya utawala ya kidhulumu na kimabavu. Unajua? Lakini ile tulikomboa. Si tulikomboa? Tukaleta huru, sio? Karudisha malipati, sio? Ndio sababu tuko hapa na tunasema malipati mpaka tulinde. Nataka kutoa shukrani kwenu nyinyi hapa. Mlinipigia mimi kula kwa fujo kabisa. Kura yenu hiyo hayakuenda bure. Tulishinda hapa kaunti ya Kisii, tukashinda Nyamira, kaunti sita zote za Nyanza tulishinda. Katika Kenya mzima tulishinda kwa kaunti 36. 36. Ruto alishinda kwa kaunti 11 peke yake. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Hivyo ni mambo zilikuwa, na kwa hivyo mimi natoa shukrani sana kwenu nyinyi watu wa hapa upande wa Nyaribari chache. Lakini mpaka tuendelee mbele, yule jamaa alitoka kwa dirisha, alisaidiwa na mwizi mwingine aitwa Chebukati, Chebushetha. Chebushetha alimsaidia hei. Lakini sasa yule mfichuaji ametoa ukweli, akakohoa, akatoa maneno yote ambayo ilikuwa pale ndani ya walikuwa na picha ya kwamba Ruto alipata kura 5,900,000. Silipata 8,100,000. Tulimshinda kwa umbali zaidi. Ndio sababu hata akipiga kelele namna gani, anambia hapana, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi na tutakutoa. Sawa sawa. Sasa walitoa ahadi mingi kwa Wakenya, ati mahaslas utasaidiwa, ati hata fund singi 500 unanua naye nini? Adio, bei ya unga itarudi chini, imerudi chini. Adio, gari ya mafuta itarudi chini, imerudi chini. Ati karo ya shule itarudi chini, imerudi chini. Yale yote yalikuwa ni upuzi tu. Yale ahadi yake yote ilikuwa ni kunyamba kama punda. Lakini mpaka tuendelee mbele, sio? Kuna wale wasaliti wengine walikuwa nasema Raila asikule Kisii. Alimini sikuje Kisii. Si Kisii hapa ni nyumbani kwangu? Watu ambao mimi nimewasaidia, si mimi nawajua? Anasema mimi nisikuje. Nililuida Simba Rati, nikuje nisikuje? Akaniambia mimi nikuje kwa fujo kabisa. Simekuja. Mwambie bwana Ongwae, kaa kimya bwana, kaa kimya. Poa. Tuko na mambo mengi ya kufanya. Sasa mnaona jamaa wameanza vitisho vya fujo. Wanaenda kuvamia Matiangi kwa nyumba yake. Hata wanatafuta ushahidi. Natafuta ushahidi. Kama wewe unataka kushtaki mtu, sio huko na ushahidi tayari? Sio?
si wanakwenda kutafuta ushahidi kwa nyumba yake. Yeye walikuwa nataka kuweka kitu ndani ya nyumba ya Matiang'i, ndio waende wakamshika yeye naye. Nisema wana Matiang'i alikuwa waziri wa ulinzi, waziri wa usalama. Kama kuna mtu ambaye ako na mambo na juu yake, unamwandikia barua aje ajibu maswali, lakini sio kwenda kumvamia mboma yake kama mwizi. Wanakuja na malori, wanavunja ile mlango ya boma, wanaingia kwa nyumba, wanavunja mlango hii, vunja mlango hii bila ni yoyote, bila idhini yoyote. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo serikali mnataka? Kama yake hawana ushahidi ndio wanafanya mambo kama haya. Nilimwambia bwana Matiang'i, wewe kaa imara, mimi nitakufa na wewe. Unaona vizuri? Hatutaki hawa jamaa warudishe nchi kwa pande ya giza pale tumetoka. Hatuwezi kukubali utawala ya kidhulumu na kimabavu. Tunataka demokrasia iheshimiwe. Sasa wajumbe wananunuliwa, wajumbe wananunuliwa kama kuku, wanapigwa mnada, wanapigwa mnada kama mbuzi. Ati njoni Ikulu, ati wanakwenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo Ikulu. Maendeleo siku hizi natengeneza kwa bunge pale ambayo wewe umetoka. Unaenda pale unapewa milioni 5, hata kupeleka nyumbani upeleki. Mwingine unapigiwa simu, usiende ukaongea na Raila. Sema pana, kama wewe unataka kuja, nitaongea na wananchi moja kwa moja. Tutakana wananchi direct, sio? Wananchi ndio wako na nguvu. Katiba imesema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au kuchagua watu wengine waende wakatumia hiyo kwa niaba yao. Kwa hivyo ile uwezo ya mbunge inaitwa delegated authority. Main authority iko kwa wananchi wenyewe. Nasema wananchi wa exercise haki yao direct. Tumeelewana vizuri? Sipiti kwa wabunge. Mimi nakwenda kwa wananchi moja kwa moja. Tumeelewana sawa sawa? Tumesema kura yetu imeibwa. Niambie Ruto, hata ukisema nini, uliiba kura. Sawa sawa? Tunafanya nini? Tunaiba kura. Tuende sababu tumekuja tunaongea na wananchi moja kwa moja. Kesho tutakuwa Kisumu, Kisumu Dala. Siku ya Jumatano wende tutakuwa kule Jivanji Garden Nairobi kwa maombi ya kitaifa. Yeye alikuwa juzi na maombi kule Nyayo Stadium. Tunaenda Jivanji Garden sisi. National prayer. Maombi ya kitaifa. Tumeelewana vizuri? Eh? Alafu kutoka hapo tutakwenda Mombasa. Tutaenda Kiambu. Alafu tena tutarudi Nairobi moja kwa moja. Tukimwambia nyinyi mkuje, mtakuja? Mtakuja? Angepata kuja niwane mkono. Mimi nataka msimame imara kama wananchi wa Kenya. Tuko na vijana hapo ambao naitwa Movement for Defense of Democracy. Hawa vijana wetu wanasimama imara. Na vile tuko na vijana wa bunge la wananchi wako hapa na sisi. Sawa sawa? Kwa mimi nasema sasa tunaenda mambo mengi tutasema kule katika stadium kule Kisii. Sawa? Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.